When I found you, I found somebody who cares. When I found you, found my most intimate prayer. When I found you, I found what every heart dreams of. When I found you, I found love. When I found you, I found the rest of my life. When I found you, I told all others goodbye. When I found you, I saw my fears fly away like a dove. When I found you, I found love.
nitago Grace Gathoni wa ngobe na muthenya go muthenya wakwa ore drathie ko ya mihita ngikarani na manake ore nyendete Zakaria Murimi Ndambiri ni muthenya ore ngetorete David. It's my big day. I can't wait to live with this man. Manake manake ore nyendete. I can't wait to live with this man na to be his wife, to be the father of his children, and to be my companion. I love this man because I remember this day muthenya muthenya okinyanire. Zachary, I remember you gave me a packet of milk worth 50 bob, and it has been a long journey. I remember when you asked me for a hand in marriage, that is a year back, and up to date has to come to me. You are the man that I love. I can't wait to live with you. I can't wait to be with you ever. You are the man that I love you, and I love you, Zachary, very, very much. I love you, babe. Thanks. And I have my mommy. She is here with me. Mommy and Karibu. Nani jitakuwa Rachel or Mrs. Mike. This is Grace Day and Maureen's Day. I love them so much. I'm happy for them. I'm wishing them well. Na kama wadara maisha mega, mwaraadhimuwa na idona toana. Na mkorona, very happy married. I love you. I love you back. Thanks. As you start this day, or as you start the journey of marriage. Marriage is sweet, and it's all about sacrifice. It's all about happiness. So you're the one to choose what you want. If you love happiness and you have family, that's what you'll get. So you have to love your man, you have to respect, and you have to submit. No option there. Thank you. I have a my mom, or a Ojiarete. Akadera na njira cia uthingu na tondu ari haha ri kamugama. Love you, Grace. I love you, Mama. Njitagwo Patricia wa ngui wa ng'ombe ngaonoka ngenda Jesu. Niini ni nyina wa Grace. She is my first born. Nindikendete muno na riu muthenya wa umuthi tukite kucerehekea agite na mwanake ugwitwo Zakaria Murimi wa Ndambiri. Mwanake ũrĩa nyamũkĩrĩte gwakwa mũciĩ onake ngũmũtua ta mwana wakwa ũrĩa nĩndĩmũtuĩte arĩ my first born wa kahĩĩ. Nĩngũmenda na nĩngũmendera ihinda rĩega magĩthiĩ kwambĩrĩria mũciĩ. Irathimo ciothe cia mũciari marathimwo nĩ Ngai na marathimwo na kĩrathimo gĩa ciari gĩothe nĩkĩo ndĩramanengera mũthenya wa ũmũthĩ. They see all the blessings, Grace. Na Ngai agwĩke wega. Urathimwo nĩ Ngai akwende na agwĩke wega. Thank you. I love you, mami. Naitwa Caroline. Nikidote, nikapatist. Na nimefurahi sana siku hii ya leo. Tumejuana na Grace juzi, but amenirecommend nikakuwa nikapatist wake. Thanks a lot. As you go to start your family, Grace, may the Lord bless you, protect you, and take care of the family. Be blessed. Amen. Thanks. Stay with me, baby, stay with me. With me to the edge of all we've ever known. I can see you there with the city lights, 14th floor, pale blue eyes. I can breathe you in. Two shadows standing by the bedroom door. No, I could not want you more than I did right then. As our heads leaned in. Well, I'm not sure what this is gonna be, but with my eyes closed, all I see is the skyline through the window, the moon above you and the streets below. Oh, my breath as you're moving in, taste your lips and feel your skin. When the time comes, baby, don't run, just kiss me slowly. Oh,
kwanjie ondigoko ondi ondigoko kwani na wangire sie ondigoko mufati nyore kwe ondigoko tomona na maido e ondigoko ondi ondigoko kwani na wangire sie ondigoko bichana singungia ni kwa bichana haya ni hivyo Salimia mimi hapa Bwana Yesu asifiwe. God is good. All the time. And all the time. God is good and not his way. Haya, salimia rafiki mwambie leo ni siku ya hoiki. Yes. Asante. Asante. Sasa naomba tuelewane kidogo. Naomba tusikizane kidogo. Ndio tuweze kutoka hapa. Nataka tukiomba sababu tunaombea hapa tukiomba tunaingia kwa gari. Tukiingia kwa gari tunateremka pale kanisani. Zile magari zitakuwa mbele watatuonyesha mahali tunaenda. Sawa sawa? Lakini sasa nikiangalia hapa matope imejaa kutembea mpaka pale ingo itakuwa matope tupu. Sasa kanyanya tukinyanyanya sasa ndio utaniambia vile msichana atafika wapi? Vile atafika pale mnajua? Sasa hiyo ndio nilikuwa nangoja. Hebu mnifanyie hiyo kazi hapa sasa. Haya. Hiyo ndio nilikuwa nangoja mnifanyie. Atupeane space hapo ndio tujue kutandika. Sasa nataka Mama Grace watoe msichana hapa nje ndio tuombe hapa na wamama wapige ngemi. Unajua huku tumezoea ngemi sana. Pige basi. Asante, tunashukuru, tunaomba tuombe, sababu tukijia kwa gari, hatutakuwa na wakati tena. Sawa sawa? Baba, katika jina la Yesu, tunasema ya asante kwa wema wako, kwa uaminifu wako. Ya asante Jehova kwa hii siku njema ambayo umetupea Mungu ishie milele. Asante mfalme wa rehema hata kwa sababu ya baraka ya watoto baba. Asante kwa grace, asante kwa mrembo mtakatifu wa Israeli.
siku ya leo baba tuikabidhi mikononi mwako mfalme mkuu. Tunapoondoka baba ukae pamoja nasi. Tuibarikisha hii siku mikononi mwako Jehova. Ukaenende nasi ukatubariki kutangia asubuhi baba tumeona uaminifu wako na tunapoenda kanisani tunapoenda reception baba ishie mbinguni. Wacha uwepo wako ukaende pamoja nasi maana bila wewe hatuwezi. Tunaomba baba ishie mbinguni hata kwa sababu ya hali ya anga mfalme wa rehema. Tunasema ya kwamba siku ya leo baba utatubariki na anga ambayo ni safi mtakatifu wa Israeli. Asante maana wewe ni Mungu asiyeshindwa. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana baba utakuwa nasi tangia leo mpaka jioni. Maana ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba tushirikiane kwa hii ombi. Weka mkono ya kulia juu kidogo. Weka mkono ya kulia hapa juu kidogo. Sema nyuma yangu, sawa? Sema he Mwenyezi Mungu. He Mwenyezi Mungu. Sema vizuri. Unajua tunauliza mwenye ufalme. Haya, sema he Mwenyezi Mungu. He Mwenyezi Mungu. Tunakuomba. Tunakuomba. Utushikie mbingu. Utushikie mbingu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mvua ni njioni tukimaliza hii kazi. Amen. Weka ngoma sasa tukitembea. Nyanya wa mwana ewa ndo. Nemunene wendo kinyete nyarele. Haya. Nela ito ewa ndo. Nemunene wendo kinyete nyarele. It's just another night, and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the waterside and knew if you were here, I'd sing to you. You're on the other side as the skyline splits in two. Miles away from seeing you, but I can see the stars from America. I wonder, do you see them too? So open your eyes and see the way our horizons meet, and all of the lights will lead into the night with me. And I know these scars will bleed, but both of our hearts. Thank you.
I can hear your heart on the radio. It beats. They're playing chasing cars, and I thought of us. Back to the time you were lying next to me. I looked across and fell in love. And so I took your hand back through lamplit streets and knew everything led back to you. So can you see the stars over Amsterdam? Hear the song my heart is beating to. So open your eyes and see the way I arrive. See the stars from America. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment I have been blessed. I live only for your Zakaria Mremi Ndabiri. Leo na expect kuwa na siku jema kabisa. Ndiyo siku yangu kuu ya kuwa na wedi. Sasa nawakaribisha nyinyi wote twende kanisani kusikia neno la Mungu. Alafu leo na expect mimi sasa kuwa bwana ya mtu. Alafu namtakia kila laini. Bibi harusi niko na message yake nataka kumwambia. Anapojiandaa kuingia kanisani, ajue ati nampenda sana sana sana. Alafu
Niko na dadi yangu hapa. Tumkaribisha. Kwa majina naitwa Michael Kimani. Mimi ndiye baba ya Zachary. Nafurahia sana siku ya leo, maana ni siku yao ya harusi, siku ambao wanashikanishwa. Yangu ni kuombea heri na fanaka, kuwatakia mazuri katika harusi yao na waweze kuendelea maisha mazuri. Tutazidi kuonana tukiingia kwa uwanja, maana yake ndio sherehe inazidi kuwa hapo. Asante sana, tunafurahia. Karibu sana. Tunashukuru, tutapatana kwa uwanja. Naitwa Eva. Grace ni cousin yangu and I wish them all the best in their marriage. I am Mary. Moremi ni bro yangu and I wish them all the best and live long. Mimi ni Karo. Grace ni kuzo yangu. And I wish them the best in their marriage and happy life. Naitwa Elimisi wa Ng'ombe. Grace ni sister yangu. Namtakia mema. Mungu awabariki. I'm Jacqueline. Moremi is my workmate and I wish them all the best. Naitwa Sheri. Mimi ni best ya Moremi na Grace na I wish all the best. Naitwa Candy. Moremi na Grace, they are my friends and wish them all the best in their marriage. Na mimi naitwa Faiza. Moremi ni friend yangu hapa na Grace and I wish them all the best. Jacob Kome, tunafanya kazi na Moremi. Siku ya leo niko na furaha sana na watakia siku njema na waendelee vizuri. Oh, naitwa Dennis Ng'ombe, na mimi ni brother ya Grace. Na siku ya leo naombea Zach na Grace kila la heri na waishi vyema kama familia. Nicholas Mutembei, a very close friend to Moremi. I want to take this chance to congratulate Mr. and Mrs. Moremi and wish them a happy life after. Desmond, rafiki ya Moremi na Grace, natakia Moremi na Grace wakati mwema katika maisha yao. Naitwa Rocket Kome. Moremi rafiki yangu, tumefanya naye kazi wakati mrefu sana, hata sasa hivi bado tuko naye bado kazi. Na mimi nawatakia na wabia hii boma lao hiyo nzuri. Naitwa Kirago Eric. Mimi tunafanya kazi na Moremi. Ningemwishia marriage poa na waendelee poa na Grace na Mungu ako pamoja na wao. Thank you. Mark Kamau, best ya Moremi sana. Leo ni siku yao. Na wishia the best in la kwa life yao. Wakae vizuri na Mungu awabariki. When we're in traffic, a million flavors of your chapstick, the way that you keep my heart captive. The journey concert in AC, remember we sang faithfully, I still got that. Yeah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, wakati tumefika tunashukuru. We want to worship now the light blue, the gloom of the day, the man of the hour, the one and the hope. None other but our brother Zachary.
wapi makofi na vijelekezo. Raise our hand, James Luma. Means before, James after. Yes. It is to quite the concept, the minister. What the thing are they going to do when you move to a room when you hate? But take a chin and a yes of Christ in the name of the Lord. Let's worship the Lord. Yeah.
What?
sifa na shukrani mbele zako siku ya leo. Asante kwa hawa marafiki wetu ulioongoza kutoka karantina, wale wengine wametoka Kirinyaga, wale wametoka Nairobi na every part of this nation. Leo tunataka kusema uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe. Na tunaposherekea ushindi wa Moremi na Grace, Bwana tunaweka mbele zako wainue siku ya leo harusi yao na sherehe ya leo iwe ya kufana kwa jina la Yesu. Tuinua mtumishi wako Reverend Moses mbele zako anapokuja kuleta neno lako kwetu. Naomba grace of utterance upon his life, ya kwamba kupitia yeye Bwana utanena pamoja nasi kwa jina la Yesu, tuseme amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Goko Wito Worship Center indirea tora karibisha motome mo mouchia kana motungateri tokenaga tokiugaga ne aradi meto ore okete rieto rieto enarea be Jesus. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. Amen. Put your hands together as we come. Moses, pigia Bwana Yesu makofi. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. Amen, amen. Reverend Moses ni rafiki yangu na pia ni mchungaji pamoja nasi hapa worship center. Najua zote tuko na gray hair, kwa hivyo ni kuonesha kanisa la worship center liko safe. Amen. Karibu sana. Thank you. Siapewe makofi mchungaji kima na kupachi katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Situsalimiane sote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Thank you very much. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi kuwa hapa kwa ajili ya hawa vijana wawili ambao wamefanya watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii kukutanika hapa worship center kwa ajili ya kusherekea ushindi wao katika ujana wao. Bwana asifiwe sana. Najua wazazi mna furaha kubwa, wazazi wa pande zote mbili mna furaha. Sana sana wale wa kutoka upande wa kijana najua mna furaha sana. Na wale wengine wa upande wa msichana pia mna furaha ya kuachilia. Na ninajua hii itakuwa jambo nzuri kwetu zote. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuongea lugha moja ya Kiswahili na ninaamini sote tutaelewana na Mungu atatubariki. Tunajua umetoka mbali kuja kwa ajili ya sherehe hii na tutachukua muda mfupi sana ili mpate kuwa nafasi ya kusherekea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na atazama Moremi na Grace naona wamefurahi, wako na tabasamu. Nimeona wakati walikuwa kiima nikajua kweli walikuwa wamejitayarisha vizuri kwa ajili ya siku ya leo. I want to share with you the word of God so briefly. Neno la Mungu kwa njia fupi kabisa na Mungu wa amani atawabariki. Mimi naitwa Moses na Bwana ni mwokozi wangu, ni mlinzi wa maisha yangu. Nampenda kwa sababu ya kunisamehe dhambi na kunipa tumaini ndani yake ili nimtumikie, kumpenda na kungoja siku atakayokuja tena kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kuona watu wanaotia uso mkavu. Yaani kuna watu wanaonekana wakali sana. Sijui kama ni wapande wa msichana ama ni wa kijana, lakini watu wanaonekana kama hawana furaha. Watu watabasamu. Tufurahie harusi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusiweke uso ya kasi. Kuna watu wanaonekana kama hawana raha. Na hapa tunapaswa kufurahi. Jambo moja tunapaswa nitofanya tufurahi ni kwamba Yesu yu hai. Na tuko katika nyumba ambayo tuko na uhuru kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni tufurahi kwa sababu wazee wafurahi, kuna mzee anaongezeka, wakina mama wafurahi, pia kuna mama anakuja leo na pia vijana nao wajitie moyo kwa sababu wanahitajika kufanya jambo ili wapate kuruka hiyo kamba katika jina la Yesu. I want to share with you the word of God. Na hili neno nataka kulishungumza kwa ajili ya kila moja wetu. Nitazungumza neno likielekezwa kwa wale maarufu wa siku ya leo na pia kwa ule umati mkubwa ambao mko hapa na ninajua Mungu atatubariki. Ningetaka kusema mambo mawili kabla ya kusema ama kusoma neno la Mungu. Jambo la moja na kwanza ni hili. Wedding ama ile harusi tuko nayo it is an event. Kama leo tuko na event moja inaitwa a wedding. It is an event ambayo inafanyika today. But marriage
is a process. Leo tunataka kusherekea an event which was a result of a process. Na leo ile process ambayo ilianza kitambo kwa uchumba ikafika mpaka hapa ndio tunaita harusi. Lakini mara nyingi watu wanasherekea sana siku ya leo wanashindwa kujitayarisha kwa sababu ya mambo makubwa yaliyo mbele zao. Tumeona watu wakifanya harusi kubwa kama hizi, but ukija kutazama miaka mingi baadaye utakuta zile harusi haziko kwa sababu hawakutafakari vizuri kuelewa kwamba wanaanza maisha ya kuendelea. Na ninataka kuzungumza neno la Mungu kwa kila mmoja wetu ili tuweze kutahadhari na kuwa katika hali ya kujiweka katika njia inayofaa ili Mungu apate kutubariki na kutueneza mema. I would like us to look at the word of God in the book of Genesis. Nataka kusoma kitabu katika Biblia katika kitabu za Mwanzo. Nafikiri yule anayefanya shughuli wengi waje kuja na Biblia, lakini na pia mtawekewa kwa screens, wengi mtaweza kuona na itakuwa vizuri. Nataka kusoma in the book of Genesis chapter number 2 and I'll read verse number 18. Genesis chapter number 2, I believe David is doing something about that one so that each one of us can be able to read. Here the scripture says, Biblia inasema hivi, wale mnaweza kuangalia kwa screens, hilo neno limekuwa kwa screens kila mmoja wetu aone. Inasema, the Lord said, the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I'll make him a helper fit for him. Acha tuone ile inasema, good for the man to be alone, I'll make a helper who is like him. But this one is said, who is fit for him. So wacha tuachie hiyo. Tusome mstari wa 18 peke yake. Lakini ukisoma yote mpaka mwisho hapa kuna maneno yako, but I don't want to read a lot of scripture on this. Arusi, nianze kwa kusema ni mpango wa Mungu kuhusu mtu. Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza aliyekuwa kitu Adamu, Adamu hakuwa mtu mjinga kama vile watu wanavyofikiria. Kuna watu wanazungumza juu ya evolution, wanasema mwanadamu aliumbwa akaanza chini akienda juu, but Adam was a very intelligent guy, kwa sababu kila kitu kilichoumbwa na Mungu Adamu ndiye aliyekiita jina. Na hapa mwanadamu huyu aliyeumbwa wa kwanza mwanaume aliumbwa akiwa na mtu ndani yake ambaye anaitwa mwanamke. Na alipoumbwa na akawekwa katika shamba la Edeni, alifurahia maisha na akakaa vizuri akitazama kila kitu na akiita wanyama majina. Lakini Biblia yasema hakukuonekana kitu ama jambo ambalo lingeweza kumfurahisha na kumfanya kuwa mkamilifu. Na Mungu alipotazama yule mwanaume akaona amefungukiwa, na akasema it is not good. Na ujue Mungu anapozungumza, God understands the language. Mungu anasema si vema huyu mwanaume akae peke yake, nitamtengenezea msaidizi. Some versions zinasema who is meet for him, zingine zinasema who is fit for him, na ile version inasema who is like him. Na mwanamume huyu kuna jambo lililofanyika kwake. Mungu alipoona hivyo, Biblia inasema Mungu alisababisha yule mwanaume kulala. Hiyo ni hadithi tunayojua sote. Yule mwanaume akalala usingizi kidogo na Mungu akafanya operation. Alifanya operation kutoka upande wake na akatoa ubavu, akautengeneza mwanamke. Akaletwa mbele ya mwanaume na hakuna mtu aliyemwambia mwanaume huyu ni nini alichopewa. Alipotoka katika usingizi, Biblia yasema alianza kuongea vitu. Akaanza kusema, huu ni mwili wangu, haya ni mapupa yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa ametoka ndani yangu. Na Adamu ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kutoa unabii, akasema kwa sababu hii kila mtu
ataachana na baba yake na mama yake, ashikane na mkewe na wote wawe kiumbe kimoja, wa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Now, you see, God in his own wisdom, Mungu katika hekima yake, alipoumba mwanadamu wa kwanza, wale wanaosoma katika Biblia inasema, ama wale wanasoma lugha ya Kiebrania inasema, man was formed. Mwanadamu aliumbwa, alitengenezwa na Mungu. But the woman was built. Mwanamke alitengenezwa. Mtu tu aliumbwa, lakini mwanamke akatengenezwa. Na ndivyo walivyo hawa viumbe wawili. Mmoja ametoka ndani ya mwingine. Na hakuna mtu ambaye alisukuma Adamu kumjua mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Hawa. Alipoamka tu katika usingizi, alianza kuongea vitu vyake. Na ndivyo nataka kuambia vijana wote walio hapa na kina mama na wazee, msisumbue vijana wenu. Unajua kuna watu wanakaa wanaanza kuuliza kijana wao, mbona uoi wewe? Huko unatembea kwani hauoni mtu? Hakuna mtu ataona mpaka wakati ataamka katika usingizi. Hata huyu ndugu yetu Moremi alikuwa amelala tu. Na alipotoka katika usingizi, akaona kiumbe mbele zake, alianza kuongea vitu vya wasiwasi. Najua amewasumbua sana. Kwa sababu mtu akitoka katika usingizi anaanza kusumbua watu. Na Moremi alifanya hivyo. Akaanza kuwatuma mahali hakukuwa mkijua. Na mwishowe sasa ndio tuko hapa. Mwanamke ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu kwa minajili ya kutosheresha mwanaume. Jambo la kwanza, mwanamke Biblia inasema she is a helper, ni msaidizi. Na kila mwanaume lazima akubali. Wanaume hata kama tunajivuna sana, wanaume they are very weak. Wanaume they are very weak beings. Na Mungu aliona hivi, akaona ni vizuri asaidie huyu mwanamke, mwanaume kwa kumpatia msaidizi. Na ni vizuri kila mmoja wetu akubali maoni ya Mungu kuhusu maisha. Mwanaume anahitaji mwanamke wa kumsaidia. It is very relevant these days. Naona wanaume ambao wanataka kuoana. Tunasikia watu hata wanaenda kotini na kufanya wasiwasi wakitaka kugunuziwa wanaume kuoa wanaume wengine. That's against the laws of nature. Mungu hakuumba maisha yawe hivyo. Aliumba wanawake na wanaume waoane kwa sababu ndio yalikuwa makusudi yake. Why do people marry? Kwa sababu Mungu alisema it is not good. Si vizuri mwanamke kukaa, mwanaume kukaa peke yake. Na pia si vizuri mwanamke kukaa peke yake. Why do people marry? Ama ni kwa nini Mungu ameweka wanadamu waoane? Namba la kwanza, people marry for companionship. Mungu alisema it's not good. It's not good. Si vizuri watu kuoana kwa sababu wanahitaji kitu inaitwa companionship. I believe that is what Moremi lacked. And today God is fulfilling this onto his life kwa njia ya kumpatia msaidizi ambao watakuwa na companionship, urafiki wa karibu. Number two, why do people get married? Watu wanaoa because God wants them to have responsible procreation. Wawe watu wa kusahana na kujaza inchi kwa mpangilio wa Mungu mwenyewe. Responsible procreation. Na jambo la tatu ambalo linafanya mtu ahoe, mwanadamu anahitajika kuoa ili kuondoa upweke katika maisha yake. Responsible procreation, companionship, na kuondoa kitu kinaitwa upweke katika maisha. Mwanadamu anayeishi peke yake akona upweke mkubwa sana. Lakini anapopata mchumba wa kukaa naye, Mungu anarejesha ule uhusiano. Raha ambayo inahitajika. Na Mungu anawapeleka wale walioana mbali kwa kuwabariki na kuwapeleka mbele katika maisha katika jina la Yesu. Nilikuwa nasoma neno la Mungu, Biblia inasema wale wawili Adamu na Hawa walipoumbwa mara ya kwanza na Mungu, Biblia inasema walikuwa uchi na hawakuona aibu. Hawakuwa na nguo. They were naked but they were not ashamed. What does that teach us? Ama hivyo natufundisha nini? In marriage,
God requires people who are married to be transparent. Kwa sababu wale wa kwanza walikuwa uchi na hakuna mtu aliyeona aibu na mwingine. We are living at a time when transparency in marriages are lacking. Wakati watu wanataka kuishi kivyao. Mwanamke ameoa anataka kuishi kuolewa kuishi kivyake. Mwanamke mwanaume ameoa anataka kuishi kivyake. Na hiyo imeleta matatizo katika familia. When we talk of the one naked, Mungu ambaye alianzisha jamii anataka watu walioana wasiwe na siri katika maisha yao. Wasiishi maisha ambayo yana maswali moja na mwingine. Siku hizi tumeona jamii zikisambaratika kwa sababu ya siri za maisha. I would request and pray that all those who are gathered here today, you behave as God created the first man and woman. They were naked but not ashamed. Watu wasiwe na maisha ya siri, na ningeomba Moremi na Katoni wanapoanza maisha yao waelewe that the first couple was naked and were not ashamed. Na ningetaka kuomba hata hapa, najua mara nyingi watu wanapoanza kukua katika doa wanaanza kuharibika. Watu wakianza kuoana wanaitana majina makubwa. Sweetheart, honey, peremende. Lakini watu wakikaa kidogo kwa sababu ya kusongwa na maisha, kusukumwa na maisha, kuanza kuwa na siri katika maisha. Tukiuliza Moremi na Gandoni, mambo yale wameambiana ni makubwa. Juzi Reverend Kibu alikuwa akituambia wakati alioa kuna ahadi aliwekea mchumba wake. Hata mimi kunazo niliweka, na hata wewe kuna zingine uliweka. Lakini mara nyingine watu wanashindwa kutimiza zile ahadi. Why? Wakati wa kuoana watu wanakuwa na joto na raha na wanawekeana ahadi kubwa. When you are not fulfilled, things start changing. Juzi tulikuwa na mzee mmoja ambaye ako na siri katika maisha, hata watoto wake waje waiona title deed yake. Mtu wa siri. Hata wakati alikuwa akikufa, alichukua title deed akapasua koti ndani akaweka title deed na akalala nayo. Mtu wa siri. Mpaka wakati wa kijana wa kwanza kuja akakuta mzee amekufa na amelala, akaona juu ya koti imeshonwa na uzi. Huenda kuangalia dangu akakuta ana title deed gani. Mtu wa siri. They were naked but not ashamed. Ninaomba siku ya leo wale mko hapa, hata wale watu wanaishi maisha ya siri, mfunguke katika jina la Yesu. Because the first couple was naked but not ashamed. Let me say two or three things. Why do people get married and they lack to stand as God wants them to do? Wanaanguka kwa sababu they fail to look at several three pillars which God wants us to understand before we get into marriage. There are several three pillars which govern marriage, na ningetaka kustaja kwa haraka na Mungu atatubariki. It is not good for man to be alone. But if that man will be successful, several things must happen. Number one, every couple must learn to fear God. Bwana asifiwe. Kumcha Mungu. Hakuna jamii itafaulu kama haimchi Mungu maishani mwao. You will only succeed if you are God fearing. The fear of God is the beginning of every wisdom. Na ningeomba katika jamii hii inayoanza leo, you should put the fear of God as the first pillar in your marriage. Because when you do that, God will command blessings to your family. Bwana asifiwe sana. Number two, it is good to love both sides of each partner. Ni vizuri unaelewa yule mtu unayeoa, na fikiri wewe na Moremi hautawahi kuona Gandoni akiwa na nguo chafu. Possibly. Na Gandoni wewe hujui kama miguu ya Moremi inanuka.
imetendeka. I know when you were visiting alone, ulikuwa unajipaka marasi na kujipiga vitu karikari ili ujisifiri katika aibu ndogo ndogo. Lakini kuna the bad part of Moreni. And the one should love both sides. Na hata wewe lazima upende both sides. If a family is to succeed, kama jamii itaweza kufaulu, ni vizuri upende pande zote za mpenzi wako. Kwa sababu mpenzi wako si malaika. Wale waliowasema kwamba mtakubaliana na mimi, wengine wamehoa wanaanza kupita wanawake wa shetani. Ngoma. Kwa sababu ameanza kutoa sehemu nyingine ya maisha ambayo huko umeona. Wengine wanasema niliolewa na jini. Kwa sababu kuna sehemu ya mtu wa huko ona. Lakini nataka kuambia kama marriages will succeed, we must love the both sides of each partner. Kwa sababu kila mtu ako na sehemu mbili. Usifikiri kila mtu unaona leo amevalia nguo hiyo ndiyo itakaa hivi milele. There is a part, kuna part ya maisha yake ambayo kidogo haipendezi. Na lazima utajua you have to be honest. The reason why many marriages are broken. Kwa sababu unajua hata tunapokaa hapa huenda kuna watu wamekuja katika harusi na wameachana na wapenzi wao. Kwa sababu kuna sehemu fulani ya mtu huyo aliyekuoa haikukupendeza. Na lazima upande upande pande zote mbili. Kuna ingine chungu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi inasema we are fearfully and wonderfully made. There is a fearful side of a man. Kuna sehemu ya mtu ambaye ni chungu sana kuangaliwa. Na kuna sehemu ingine iko very wonderful. The Bible says we are fearfully and wonderfully made. Mara nyingi watu wanapotafsiri hiyo wanatafsiri kwa njia nyingine, lakini nataka kuambia mwanadamu ameumbwa kwa njia nyingine ya kutisha na nyingine ya kupendeza. Na sehemu hizo zote mbili ni sehemu ya maisha na lazima ipendwe. Unaanza kufikiri huyu mchana kwa sawa sana aende kulala usiku aanze kumorota kama tractor. Amelala hapo usikie kama gari la moshi linapita. Nako. Nako kwako utafanya nini? Ama uende na huyu mzee ukuta anakula chakula zaidi ya vile ulifikiria. Najua kuna watu wanakula. Wala pesa chakula na ile sahani ndogo kumpatia hiyo anakuambia unaniua. Na ni sehemu yake. Amini ana parts. Uenda mtu huyu aliyekuoa ulifikiri hapo na pesa sana ukifika nyumbani ana. You should love both sides. Both in character, in behavior, and in all the aspects of our life. Another aspect, another pillar which governs marriage is availability for each other. I wish to get it very clear. Kupatikana kwa ajili ya mpenzi wako. Kuna watu hawapatikani, they are too busy for everything. Unaweza tafuta pesa, unaweza tafuta mali, but grant to be available for your partners. Kuna watu hawapatikani. Kuna watu hata wanalea watoto wao kwa siku. Ukiwa kazini. Are you available for your partner? Will you be available for your children? Ama wewe uko available kwa ajili ya watoto wako? It is a pillar which every parent should be governed and look at, because people are not available. We are too busy doing things which does not build our families. We should learn to be available for each other. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Another pillar which all govern a family, it is fluent and efficient communication. Mawasiliano yaliyo sawa. Kuna watu kuwasiliana ni shida. How do you communicate? Unajua kuna watu wakuwa very poor communicators. Mawasiliano yako na jamii yako, mawasiliano yako na mpenzi wako ni gani? Tujue kuwasiliana vizuri, because without proper communication our families will not be stand and will not be able to move forward. Another pillar is forgiveness, kusameheana.
jamii haitasimama vizuri bila kusameheana. Unajua watu wanakoseana? Ama unafikiri watu hawakoseani? Watu wanakoseana sana. Why? Reason why you should forgive one another, it is because of unfulfilled promises. Lazima msameheane kwa sababu kuna ahadi watu wanaweka kwa haraka na mara nyingine wanashindwa kutimiza. Msamaha ni kitu cha dhamana sana. Kuna watu walio wagonjwa kwa sababu wameshindwa kusamehe wengine. Kuna watu wamevunja familia zao kwa sababu hawana roho ya kusamehe. Lakini God is calling us today to learn to forgive each other, because forgiveness is a pillar which we cannot do without in a marriage. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Nyeri na wana wanatoka pande ile nyingine? Kusameheana. Kusameheana mnakutaja kwa lugha ya kwenu. Yeah? Kuhoana. Kuna watu wameshindwa kuwasamehe rafiki zao. Kuna watu wameshindwa kusamehe wazazi wao kwa sababu ya yale maneno waliowatendea. Kuna wazee wameshindwa kusamehe wake zao, na kuna wazee wameshindwa kusamehe mabibi zao. Na hiyo imeleta tafaruku, kukozana, mikwaruzano na shida katika jamii. Naomba katika jina la Yesu Moremi na Kalori waelewe siku ya leo, it is important to learn for every child. Bwana asifiwe sana. Na hata kama kuna mtu hapa ambao ameshindwa kusamehe mtu wake, ninaomba katika jina la Yesu, tunapofika kuomba, ukubali msamaha katika jina la Yesu. Ukubali kusamehe wale waliokukosea ili muweze kwenda mbele na Mungu atawabariki. Another very important pillar, it is accepting your responsibility. Accepting your personal responsibility. Although you are getting married as a couple, each one has a responsibility to pray. Kila mmoja wenu ana jukumu lake. Huku kwetu na usiku hizi kuna EHEH imeoa nyumba yetu. Watu wameanza kuita jina Eretwa Kerenya kwa. Yeah? Mwambie, nenda kamwambie mama yako. Kwa sababu wazee wangu wameshindwa kuchukua responsibilities. Mtoto akikukuzwa shule naambiwa nenda ambia mama yako. Mtoto akitaka kitu nenda ambia mama yako. Sasa baba watu wakasema hii kizazi inapaswa kuitwa nenda mwambie mama. Wazee wachukue jukumu lao. Chukua jukumu lao kuongoza watoto wako katika kuabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Aroma wa wiki tena. Responsibility. Wakina mama mchukue majukumu yenu. Every person must learn to be responsible, because irresponsibility is the beginning of a failure in any family or any organization. So naomba katika jina la Yesu tufunze, tujifunze kuwa responsible kwa ajili ya kutimiza na kusimama na jamii zetu, ili Bwana Mungu apate kutupeleka mbele na kubariki familia zetu na kubariki watoto wetu na kubariki watu wale wote ambao Mungu ataweka katika mikono yetu, because God will help us to become responsible. And another great thing, it is putting your family first before all other things. Kuweka jamii yako ikiwa ya kwanza. Unajua mara siku hizi tuko nazo, watu wameweka vitu vingi mbele. Wameweka kanisa, marafiki, kazi, wazazi na vitu vingine ambavyo viko kando. Nimeona hata mtu mmoja ambaye alikuwa anapitia kwa mama yake kwanza na kula chakula, alafu akienda mama yake anamwambia mke wake nimekula kwa mama. Put your family first. Bwana Moremi, weka jamii yako ikiwa ya kwanza. Kwa sababu kwanza Adamu ndiye aliyekuwa unabii wa kwanza akasema, kwa sababu hii mwanamume ataacha jamii yake. Kwanza watu wale wanapaswa kuacha jamii kwanza ni wanaume. You must leave your family. Na yule mwingine aache jamii yake, muungane pamoja kwa kitu kimoja, and put your family first. Yule mtu anachukua nafasi ya pili katika jamii
aende mbali na jamii yake iende mbali. Naomba Mungu atusaidie tuweke familia zetu zikiwa za kwanza, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atatupeleka mbali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. I would like to highlight two things before I end this sermon. Number one, arusi hii ambayo tunasherehekea siku ya leo ni mfano wa arusi inayokuja. Kuna arusi tunangojea kubwa sana, na kila mmoja wenu amealikwa katika ile arusi hii. Huenda kuna watu hujaalika, lakini kuna arusi watu wote wamealikwa, na kuna watu wamepewa mwaliko na wamekataa. Na kama ukikataa mwaliko wa hiyo arusi kubwa, kwa sababu hii tuko ndani ya arusi, ni mfano. Leo nimeangalia vile Gabon amebaria, na nikabaria vile, nikaangalia vile vijana hao wamebaria, na nikaanza kutamani siku hiyo kubwa ya arusi ambayo tunaingojea. Arusi ambayo Yesu anakuja kwa ajili ya kanisa lake. Arusi ambayo itakuwa kubwa ya dunia yote. And I know many people, because they are not prepared, they might miss that great wedding. Yesu alisema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kupewa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. I know there are vijana here today. Mungu ametuita ili tupate kumuelewa na kuelewa makusudi yake na maisha yetu. Ametuita tubadilike, tumpatie maisha yetu ili tuweze kukaa kama yeye na kurithi uzima wa milele siku atakayokuja kwa ajili yetu. Na hivyo nawaomba siku ya leo tunaposherehekea harusi ya Moreni na Gadoni, wale ambao hawajampatia Yesu maisha yao kama mwokozi, wakubali kufanya hivyo. Kwa sababu pasipo kufanya hivyo, hizi vitu zingine zote tunafanya hapa sina mwisho, lakini hiyo harusi kubwa ambayo tunaingojea itahudhuriwa na wale wote wamekubali kusafisha mioyo yao, wakawa wasafi na wamekataa dhambi na kujiunga na hali ambayo Mungu anataka tuwe nayo katika maisha. Kuna mambo matatu kila mmoja anapaswa kufanya aliye hapa siku ya leo. Gadoni wanaposherehekea harusi yao, kila mmoja wetu akubali aseme ndani ya moyo wake, ambayo prepare for this big wedding, ambayo Yesu ndiye bwana harusi na kanisa ndiye bibi harusi. Je, are we ready for this? If you are not ready, today can be your day. Unaweza kufanya hiyo kwa kupeana maisha yako kwa Yesu, umwambie Yesu, nimekuja kukupatia maisha yangu ili uniongoze na kunifanya mambo mema. Hii harusi tunayoona ya Gadoni na Moreni siku ya leo, it is typifying what will happen when Jesus will come again. What can make the wedding we are waiting for not be favorable for us? Jambo la kwanza ni disobedience. Disobedience to God, kutotii Mungu maishani mwetu. Tunapaswa kumtii Mungu katika maisha yetu na roho zetu. Kwa kufanya hivyo, Mungu atatubariki. Another thing, it is not changing our character to correspond with what God wants us to do. We must accept our characters to be changed and to be transformed. When we do that, God will bless us and God will lead us to do what is right and what is really acceptable to Him, and God will be blessed. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Atukuzwe Bwana. Bwana ni agoshwo. Leo ni harusi ya Moreni. Yako ilikuweko na wengine watafanya zao, lakini harusi kubwa ambayo ningetaka kila mmoja wetu ajiunge nayo ni kumkubali Yesu kama mwokozi. Leo Moreni, Mungu anakubariki na mke, na naomba katika jina la Yesu, wana waje hoa, muelewe kuna vitu ambavyo Mungu anataka mfanye, mwe waaminifu kwake, mtukuze Bwana katika maisha yenu, na Mungu atawabariki na kuwapeleka mbali katika jina la Yesu. Mungu amani awabariki sana. Nataka kumalizia pale, nimkaribishe Reverend Kim ili aweze kutumalizia kwa kutuongoza kwa maombi na kufanya mambo yale mengine pamoja na kumwabudu Mungu na matoleo yetu katika jina la Yesu. Amen. Yes. To appreciate pastor. To appreciate pastor tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatembea polepole, tukutane hapa. Tukikutana hapa, tutawaleta mpaka hapa, patiane kwa mchungaji, then kutoka hapo tuweze kuendelea. Tuanze kutembea tu polepole. Wacha, usikuwe na wasi, usikuwe na kuikile, kuja tu hapa kando kidogo. Yes, na mnatembea mkiongea. Sawa sawa, unaenda mkijadiliana. Unajua maandiko inasema, na kijana ataacha wazazi wake. Sasa ukuje ukimwambia hayo maneno, ukimwambia sasa, tunaenda, tunaendelea, tunakupeleka, ndio uachane sasa na sisi, wewe utakuanga kijana yetu, lakini sasa umepata responsibility mpya. Mama Grace, na ukimwambia na usiano, ukimwambia sasa unaenda kupata Bwana, haleluya. Bla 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 bla. Na hii inakuwa mzuri. Na tena yanamwambia hii, sichana wangu, kwa nini unahema? Haya. Hakuna kuhema, tunaenda tu polepole, tunatembea mkiongea. Yaani nataka kusema usikuje mkiwa mmenyamaza. Sawa sawa? Kujeni mkitembea. Taukai kwa kiana na Kenya. Yeni. Ukai kwa kiana na Kenya. Yeni. Grace unawauliza, sasa huko sasa yeni nitatembea. Yes. Ukai kwa kiana na Kenya. Yeni polepole. Botelinga na oka wenda hapo yende. Simpigaje kwa makosa jamani. Yes. Hao wanatoka huku, wengine wanatoka huku. Tunakuja hapa, tutakutana tu hapa katikati. Tutakutana hapa katikati. Ndio, ndio hiyo. Yes, unaongea. Yes. Unaongea. Aya, mkakutana. Yes, kama sasa mkakutana, naomba sasa hawa wazazi wapatie Mureni msichana, alafu nyinyi msalimiane. Sisi mumeletea huyu. Yes, sasa mpatieni na mikono yote mbili. Kolosi mpigeni kelele. Sasa Muremi, tembeeni tu pole pole mpaka hapa na mamu. Ukuje tu mpaka hapa. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Situ shangiria na hapa. Sasa hawa wazazi sasa. Tumundi hapa nyuma kidogo. Muangaliane. Yes, muangaliane. Muremi usiachilie, umepatiwa. Tunakuleta kwa mchungaji. Sasa tunaomba hawa wazazi na hawa wazazi waseme jambo. Sawa sawa. Ili wapie mudhoniwa ni asante. Na hile lugha yote. Hata kikuyu. Na umu waliki. Wega mono. Yes. Umuongeleshe. Yo sasa tupatiane kwa mchungaji. Alafu tuweze kuendelea. Awa. Kwa hivyo mulemi na hema. Hebu daktari shikiria lao usikia kama iko sawa sawa. Yes. Itarafu ura. Yes. Aya. Sasa salimianeni wazazi. Salimianeni. Yes. Sasa. Yes, sasa tunapatiana microphone pande hii. Mwambie hawa wazazi asante, alafu Muremi na wao tutawashukuru, alafu kutoka hapo tuweze kuendelea. Tafadhali. Kama no. Bongo ni tu wao. Wega. Wega. Patia mama. Tuspigie huyu baba makofi. Wega mno. Ndio Grace na nyanya Grace. Mtuba kukweki tuwa kena ani tuwa sokia nato na iwa mwela mwari hawa wazazi
uambie maneno yako, sio ya mchungaji. Uambie maneno yako, uambie asante, hongera kwa kunipatia msichana. Sitaki kukupea monitor, sitaki kukupea maji. Wewe ndio unajua yako utasema. Alafu naye Grace atashukuru wazazi wa Murimi kwa kile wamefanya na kuleta Murimi mpaka mahali amefika. Sawa sawa? Kutoka hapo tukutane kwa different. Murimi chukua na naongeza wazazi. Na uongea ile tu watasikia. Ndio. Baba. Ashukuru kwa kazi. Na kushukuru kwa kazi. These two people wish to enter into this holy state, and if any man can show any reason they may not be joined together lawfully, he should declare it now or ever afterwards be silent. Kuna mtu ambaye ana sababu ya kutosha kuziunganisha hawa wawili, ainue mkono wake aseme. Kama si hivyo tunasema anyamaze milele. Situpigie Bwana Yesu makofi. Nasema haya kwa Murimi na kwa Grace. As you shall answer in the day of judgment, when all the secrets of men's hearts shall be revealed, I demand of you both that if either of you knows of any reason why you cannot be joined together lawfully in the holy state of marriage, that you shall declare it now. For know assuredly that those who are joined together in any way other than God's laws allows are not joined together by God's knowledge in their marriage laws. Na mimi pia nyinyi hamna sababu harusi iendelee ama isiendelee. Si nyinyi mnasema ni Murimi.
Nije mulimaliza ya kuna ingine. Okay. Moremi, arusi yendele ama isi yendele. Yendele tupigia makofi. Grace Gatoni wa ngombe, arusi yendele ama naona na magani. Anasema arusi yendele. Tuwapigia makofi kwa jina la Yesu. Nasema haya kwa Moremi. Moremi, Zakaria, Moremi na Mary. Do you take this woman, Grace Gatoni Wangombe, to be your lawfully wedded wife, to live together in the way God has commanded in the holy state of marriage? Will you love, honor, and care for her through all the varying circumstances of life, and forsaking all others, crave only to her as long as both you shall live? Mudomi Akamu Zakaria, Ajibu. I will. Tumpigia makofi kwa jina la Yesu. I'm addressing Grace Gatoni Wangombe. Grace Gatoni Wangombe, do you take this man, Zakaria Moremi Dambeni, to be your lawfully wedded husband, to live together in the way God has commanded in the holy state of marriage? Will you love, honor, and obey him through all the varying circumstances of life, and forsaking all others, crave to him as long as you both shall live? Yes, I will. Tupigie Gatoni makofi. Situapigie makofi tena. Amen, amen. Aya, tunangwatia sasa ringi, sikiza kuja na pande gani. Lakini naeza kuja upande wa juu ama wa chini. Lakini tushangirie Moremi na tushangirie Grace kwa jina la Yesu. Usijali, hakuna shababu. Usijali tu. Ni ringi zinakuja. Situpigie Yesu makofi. My prayer in the name of Jesus is that Almighty, you bless them, help them to keep those promises in the name of Jesus. May your mighty hand rest upon them in Jesus' name, and everybody say amen. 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 Moremi anaanza. Anajua tumekuwa na kikao na wao kwa muda mrefu. Hata kama anarudia nyuma yangu, si kwamba ni mimi nasema, ni yeye. Aliniambia maana wewe ni pasta wangu, tusaidiane pamoja, si ndio? So asikuja siku moja asante, unajua pasta wangu ulisema. Mimi nafanya vile aliniambia. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sema hai Zakaria Moremi Dambeni. Hai Zakaria Moremi Dambeni.
Do take you Grace Kadoni Wangombe. Do take you Grace Kadoni Wangombe. To be my lawfully wedded wife. To be my lawfully wedded wife. To live with you from this day forward to all the changes of life. To live with you. To live with you. Through all changes of life. Through all changes of life. For better. For better. For worse. For worse. For richer. For richer. For poorer. For poorer. In sickness. In sickness. And in health. And in health. I will love and care for you. I will love and care for you. As long as we. As long as we. Both shall live. Both shall live. And I give you my promise. And I give you my promise. They are the promises. Amen. Lakini hawa watu wawili nimeona watu wazuri. Watu wanaotii kwa kanisa na personal kama pasa wao. Nasema Mungu awabariki na watende mambo mema. I Grace Kadoni Wangombe. I Grace Kadoni Wangombe. Do take you Zakaria Moremi Nabeli. Take you Zakaria Moremi Nabeli. To be my lawfully wedded husband. To be my lawfully wedded husband. To live with you from this day forward. To live with you from this day forward. Through all the changes of life. Through all the changes of life. For better. For better. For worse. For worse. For richer. For richer. For poorer. For poorer. In sickness. In sickness. And in health. And in health. I will love. I will love. I will love. Honor. Honor. And obey you. And obey you. As long as we both shall live. As long as we both shall live. And I give you my promise. I give you my promise. I have Patiana promise. Amen. To work. Be a reminder to you of both of the vows which you have made this day, the one to the other, and a sign of love which you have for each other. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuwapigie makofi kwa jina la Yesu. Sasa naomba Reverend Moses na all leaders wa church, Pastor Dolores, my wife, wakuje tu bariki watu hawa. Now request them hungry to kneel down as we pray for them in Jesus' mighty name. Na kulikuwa na elder kutoka kule Tumotoka. Hapo hapo. Leo Bwana tunaleta Olemi na Grace mbele zako. Maana Bwana wameheshimu jina lako na wameheshimu kanisa lako na watumishi wako. Na wako mbele zetu sasa siku ya leo. Bwana tunaomba katika jina la Yesu kama kanisa lako hawa wawili wabarikiwe. Neema yako iwe juu ya maisha yao. Wanapoanza maisha ya ndoa leo katika jina la Yesu. Bwana tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba Bwana utawabariki. Wabariki na watoto. Maana Bwana umeahidi ya kwamba utabariki uzao wa tumbo zetu. Bwana tunaomba kwa jina la Yesu hawa watabarikiwa na wewe. Neema yako itakuwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Everlasting Father, in the wonderful name of Jesus, we want to lift them before you. Everlasting Father, we declare the power of God. We declare the blessings of God. Oh God, bless the work of your hands. Bless their coming in. Bless their going out in the name of Jesus. May your mighty hand rest upon them in the name of Jesus. Bwana tunaomba wawe baraka kwa wazazi. Wawe baraka kwa kanisa. Wawe baraka kwa jamii. Katika jina la Yesu Kristo.
na utukufu na sifa ni katika maisha yao. O Bwana, jina lako libarikiwe. Toleta utukufu kwa jina lako. Toleta sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Tunaomba hawa wabarikiwe. Tunaomba leo kwa jina la Yesu. Wacha wawe na maisha spesheli kuanzia leo. Ya kale yamepita yawe mapya. Kwa jina la Yesu Kristo. We want to bring every evil curse in their lives in the name of Jesus. We want to bring every evil order in their lives. We declare the power of God, the presence of God, the grace of God in their lives. In Jesus' mighty name. And everybody shout, Amen. Lift up your head and celebrate. I say, lift up your head and celebrate. Amen, amen, amen. Wasimame kwa jina la Yesu. Wakae tu vizuri, tuendelee. Because Zakaria Moremi na Mary and Grace Nathoni wa Ng'ombe have agreed to be joined together in the holy state of marriage before God and this company, I now declare them to be man and wife in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Glory to Jesus. I say glory to Jesus. Amen, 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 amen. Bado tunaendelea, tunashukuru Bwana kwa jina la Yesu. Tutakula, tutaenjoy harusi ya siku ya leo.
Amen. Tuwapigie makofi. Tusitupigie Grace makofi. Tuwapigie makofi. Ladies and gentlemen, I'm happy to present to you Mr. and Mrs. Zakaria Karobi. You can now kiss the bride. Now this is Leo. Yes. Muangalie sasa mtaoka. Take your time. Mimi acha hata nikae mbali. Take your time. Moremi. Take your time. Cool. Grace, compose yourself. Take your time. Yeah.
hatunge kataa sababu Muremi ni mtu tunamjua na tunampenda na kwa uzuri wake. Na tutaendelea kuwa pamoja na tumekuja tusherekee harusi pamoja na pia nyinyi nyote mmekuja mmeungana na hao na mshukuru at least kwa kufanya harusi ya leo ndio ifanikie. Pasta ambaye amepresent harusi ya leo pia asanti. Pale nimekuta nimeona umeifanya iwe ya furaha na at least ikapendeza zaidi. Kwa hivyo heko heko zaidi. Pia Pastor Moses pia asanti kwa kujiunga na hii kijana yangu leo, at least pia kwa kufanya hii harusi pia iwe karafu. Tutaongea zaidi huko kwa uwanja, lakini pia nashukuru kwa kunikaribisha hapa kanisani. Nimekuta mikanisa inang'ara, inapendeza. Mimi nimeenda kanisa nyingi lakini hasiko hivyo. Kwa hivyo muendelee kuungana pamoja na wale wajafanya harusi, at least wafanya kama Moremi, sababu kanisa huwa inashikiliwa na wale na familia. Na furaha kama hii yale nimeshuhudia nikiona yetu wakati tulifanya haikuwa hivyo. Ilikuwa na watu wengi lakini haikuwa maridadi kama hii. Kwa hivyo asanti na heko. Aya, salimia nani? Wacha msalimiwe na mama huyu anaitwa Mama Josaya. Kunaye kijana ambaye tu kuja naye na watoto wengine watatu. Lakini wacha msalimia alafu yule atakata keki leo naye amsalimie. Huyu naye ni bibi ya ndugu yangu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Catherine Mothoni Chiro Mkombozi, Mkombozi ndiye huyo. Mimi sitaongea sana sababu najua masaa inaenda. Tutaongea kwa uwanja. Yaani ni kusema kuambia Muremi congratulations, Mungu ampariki. Mimi yangu ni furaha sana sababu nimeletewa mchana mzuri. Sasa atakuwa akinisaidia. Sasa mimi nitakuwa nikiketi chini na yeye afanye kazi. Asante sana. All the best. God bless you. Thank you for the church parents, Miss and Mrs. Mike, Asanteni Sana na Rachel, tunawasherehekea hata nyinyi. And thank you, Reverend Kim, for officiating this marriage. Thank you, Reverend Moses. Thank you, Mama Sherry. Thank you, Mkombozi. Asante sana, tumeshukuru kuja. Wewe ni mtu wetu, na wewe ni mtu hapa Mkombo. Na hawa vijana wanafanya kazi kisichi. Na tulisema watu wakitembea na Nairobi na kujenga Mkombozi sawa sawa na yeye inakuwa mzuri, ni mtu akona ushirika.